Zaidi ya watu 15 wamekamatwa na maafisa wa polisi usiku wa Krismasi katika kaunti ya Mombasa baada ya kupatikana na kosa la kuendesha gari wakiwa walevi. Na takriban watu 10 nusura wapoteze maisha baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kugongana na gari dogo na baadaye matatu hiyo kupindukia. Mwanahabari John Juma na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa. Siku wa Krismasi, maafisa wa polisi mjini Mombasa na maafisa wa halmashauri ya usalama barabarani kwa ushirikiano na maafisa wa serikali ya kaunti ya Mombasa walifanya operesheni ya kunasa madereva walioendesha magari wakiwa walevi. Ulikunywa ngapi mzee wangu? Naona ile kiwango uko nayo. Operesheni inayotumia kifaa cha alcoblow. The recommended one is 0.35 milligrams per liter. If it's above that, then you are not supposed to drive. Jumla ya madereva 15 walishikwa baada ya kifaa kuonyesha kwamba walilewa chopi kiasi kwamba hawakustahili kuendesha magari. Our idea is to ensure that our roads are safe. Sherehe na raha za Krismasi imewageukia karaha na majuto kwani kisubiri kujibu mashtaka kotini. Asubuhi ya saa 1 ajali katika mzunguko unaokutanisha barabara ya Nkrumah, Digo, Ferry na Moi Avenue mjini Mombasa, matatu iliyobeba abiria kutoka Ferry kupitia mjini imepinduka baada ya kugongana kiubavu na gari dogo lililobeba watu 4 pamoja na dereva wake. Niangia kwa roundabout hivi tayari akakuwa amefika. Naweza kuja hivyo roundabout hapo sasa tukakutana katikati. Walioshuhudia wanadai uendeshaji wa kasi na ukosefu wa umakinifu ndio chanzo cha ajali. Wale matatu wametoka kule mbio. Sasa tumesikia tu hapa bidufua. Matatu ikaruru hapa. Hakuna aliyefariki bali wachache waliojeruhiwa. Dereva wa gari dogo tuliyezungumza naye anadai dereva wa matatu aliingia kwenye mzunguko kwa mwendo wa kasi wakagongana. Katika muda wa wiki moja iliyopita zaidi ya watu 4 wamepoteza maisha yao kwenye ajali zinazohusu matatu ndogo almaarufu Nissan mjini Mombasa. Hapo jana matatu hii ambayo nusura itumbukie baharini ilijiingiza kichakani baada ya kukosa mwelekeo. Kero zaidi na hali inayoibua wasiwasi ni kwamba madereva wengi hujitia hamnazo hata wanaposhauriwa na abiria watii kanuni za barabara. John Juma, KTN, Mombasa.